Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, upasi dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kijana Mashaka Salum mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kata ya Bwelengu, halmashauri ya wilaya Chalinze, mkoani Pwani, ana takriban miaka 2 hatembei kufuatia chuma alichowekewa kwenye mguu wake. Akiongea na EATV, kijana huyo amesema chuma hicho alichowekwa kwenye mguu wake kinamsumbua kwani muda wa kutolewa ulishafika, ila changamoto ya fedha ndiyo inamkomisha. Na miaka 2 ya sasa nateseka sana kwa ajili ya chuma, hata kukunja na kwangu ni shida. Hata nikienda chooni ndo napata shida zaidi, na magongo yapo lakini hayanisaidia zaidi. Na chooni mguu unatakiwa kukunjika, lakini mimi mguu nimeshindwa kukunja, na hadi sasa hivi kwamba napata shida sana. Kwa hiyo naomba msaada kutoka kwenu viongozi, mnisaidie. Kwa upande wake, jirani wa Mashaka ambaye amempa hifadhi ya kulala anaeleza namna ambavyo amekuwa akihangaika kutafuta fedha ili wakatoe chuma hicho. Na aliporuhusiwa hospitalini akawa hana sehemu ya kwenda, watu wakatoa ushauri kwamba arudishwe kijijini kwao, lakini kaona kijijini kule ni mbali, hawezi kupata huduma. Ikabidi sasa nijichange kile kidogo kidogo nilichokuwa nacho, nitafute kibanda kidogo hapa ili ahifadhiwe hapa kwa ajili ya kupata huduma. Kwa msaada zaidi tumia namba hii 0745077699. Jina litatokea Gadson 50 ndugu. Tuendelee na kurasa. Tabia za utoro wa wanafunzi katika baadhi ya shule wilayani Kaliua mkoani Tabora, chanzo chake kinatajwa ni baadhi ya walimu kutokupata stahiki zao kwa wakati. Hayo yamebainishwa na wakazi pamoja na walimu kutoka wilayani humo na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kunusuru kiwango cha elimu. Naomba serikali tusaidie kutokana na wanafunzi wanataka kwa watoro sana shuleni, wanazulua huko mitaani, na hiyo inasababisha na walimu kutokuangalia vizuri wanafunzi. Hivyo naomba serikali sisi kama wananchi kuwaboreshea mazingira yao, walimu mazingira yao ya kazi ili wafanye kazi zao kwa ufasaha. Naiomba serikali saidie kuboresha mazingira ya walimu. Pia walimu naomba sana pambane kudhibiti utoro wa watoto wetu mashuleni. Siku moja nilifika pale ofisi ya elimu. Bahati nzuri nilimkuta mama yetu pale. Inawezekana kama amesahau, lakini nilifika pale nikazungumza kwamba kama ingewezekana kwenye faili langu zile barua zitolewe, niziharibu, na kama niko kwenye mtandao mule wanitoe. Nilikata tamaa. Lakini kila ikifika likizo wanaomba likizo, na naandika barua zote na viambata na ambatanisha. Tangu mwaka wa 7 huu nimelipa mara moja tu 80,000. Serikali ya wilaya ya Kaliua kupitia katibu utawala wa wilaya hiyo ndugu Raymond Mweli ameahidi kushughulikia swala hilo na kuwataka walimu hao kujituma, kwani serikali inatambua juhudi zao. Najua mna haki zenu, mna maslahi yenu, mna stahiki zenu, na hatuwezi kuzungumzia morali kazini bila ya kuzungumza namna ya kuimarisha stahiki na haki na maslahi yenu, lakini bila ya kuzungumzia dhana nzima ya kuhakikisha mnalipwa stahiki zenu kwa wakati. Huo ni wajibu wangu na nitautekeleza kwa wivu mkubwa. Tumalizie kurasa kwa hili. Baada ya kuwepo kwa matukio ya fisi kushambulia watoto na mifugo kwenye maeneo mbalimbali mkoani Simiyu, ikiwemo tukio la fisi kushambulia kondoo na kuua kondoo 21. Hapo awali hali ilikuwa mbaya, haswa kwa watoto wadogo wanaopokwenda shule nyakati za asubuhi, na mifugo ilifungiwa katika mazizi. Sisi bado hapo, lakini wamepungua kiasi. Upande wangu kwa kuiomba serikali, na iomba serikali ifuatilie kwa hili jambo la wanyamapori ambao wanasumbua katika familia ya watu. Kwa upande wetu mimi ninapotokea fisi wapo, lakini sio kwa wingi kama zamani. Wamepungua kiasi. Zamani walikuwa wanapiga makelele kwa muda, hata mapema tu mida ya saa 1 washaanza kelele, lakini sasa hivi ni mpaka usiku, kuanzia hata saa 3 saa 4 hivi mpaka saa 8 ya usiku na wasikia wapo, na mida ya saa 12 alfajiri wanakuwepo. Sio wengi sana kama zamani. Na hao ofisi kwa kweli tulikuwa tunashangaa kama hao ofisi ni fisi wa kawaida au ni fisi wanaofugwa na binadamu. Kwa sababu ilikuwa ni tishio
2023 walikuwa wakishambulia wanafunzi. Imeenda imepunguza kasi kidogo, hivyo serikali yetu tunazidi kuishauri iendelee kufanya mchakato wa kulipunguza hili janga. Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.